Yeah, I would rather prefer you all use your eyes and just say what you see, because it's obvious, I would say. So super, super important player for us. What a wonderful boy. I met his dad after the game. He said, thank you. I said, gracias. That was the full conversation. Hola, I said as well. So, and then Jurgen Klopp. Mwamba wa yapo Jurgen Klopp, technicians wa Liverpool Football Club, na yeye ndiye ambaye amebeba kitendawili cha Liverpool Football Club kuweza kutoa taji la ligi kuu soka pale nchini Uingereza, na ni mmoja kati ya makocha ambao wamethibitisha bora wao katika michuano hiyo, mmoja kati ya makocha ambao wamethibitisha bora wao katika michuano ya UEFA Champions League. And this time around anakwenda kupambana dhidi ya Manchester United katika uwanja wa nyumbani. Lengo kubwa na dhumuni ni moja tu, ni kuhakikisha unapata matokeo mazuri, lakini ni kujuza tu kwamba ni mtihani mkubwa ambao wako nao Liverpool kuweza kupata matokeo katika uwanja Old Trafford, licha ya kwamba uwezo na kiwango cha Manchester United kimeshuka kwa kiasi kikubwa. Lakini speaking about Manchester United playing at Old Trafford, they become differ and they differ, of course, na iko ni kitu ambacho kila mmoja anakifahamu, ni timu ambayo inakuwa tofauti kulikweli, na so far so good. Ni dakika 90 za maangamizi, dakika 90 za kubaini nani anaweza kwenda mbele.